hii ambayo naangalia ni Toyota-NOAH. Kwa hiyo anasema wakati mwingine akiwasha gari inakuwa ni hard starting, misfire akiingiza gari, akiingiza gia, wakati mwingine tena anapoondoka gari inataka kwenda. Kwa hiyo kufanya mkuja kama mpigia simu, nikamwambia aje ofisini hapa, amekuja, nimefanya mambo ya diagnosis aona. Kwa hiyo angalia kidogo hapa. Kwa hiyo shida ya kwanza ambayo tulichofanya kabla sijaingiza mashine, nilichoangalia kwanza nimewasha gari. Nilipowasha gari kwanza nikaanza kufungua hizi unavyoona hizi plug kuangalia hizi attention label. Kuja kugundua sinda namba 1 hii ambayo ukiangalia hizi kuna hii attention lead, kuna sehemu hapa inaachia, kuna misfire inakuwa inapatia maana hapa. Alafu na sinda namba 3 hapa, namba 3 iko namba 3, sinda namba 3. Kiangalia hivi imetoboka, kuna sehemu ifanyaje imetoboka, yani kuna sehemu imetoboka kabisa hapo. Kwa hiyo nguta ile ule moto unafanyaje unapotea. Kwa hiyo kuangalia hivi nikaangalia kwanza injection. Ukiangalia injection iko safi, haina uchafu sana. Alafu kuja kufungua unakuta plug zile hizi chamber namba 1, namba 2, namba 3 zimeroa oil. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana kwamba hapa ile top cover seal ya juu hapa ilishakuwa worn out kwenye cylinder head hapa. Kwa hiyo cha kufanya nikamwambia arekebishe, angalie ilivyo. Na sio hivyo tu. Baada ya hapo nikasema tuangalie, lazima upande wa gearbox changamoto ni nini. Kwanza tuangalie, kuangalia dipstick kwamba ikoje ile kwanza. Nikamuuliza mteja atumia oil aina gani, akasema atumia Lubex. Nikamwambia hapana, hii engine ukiangalia vizuri hii specification ya hii oil yenyewe hii hapa, huwa namwambia kuna sehemu mtu yote pote pale, ukitoa hii dipstick hapa ukiangalia vizuri hapa huwa inaandika specification, ukiangalia imeandikwa type T4. Kwa hiyo kumbe inatakiwa hapa iandikwe, kumbe inatakiwa utumie T4, lakini yeye anatumia Lubex Dextron 2. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho changamoto inapitia hiyo. Lakini sio hivyo tu, kingine ambacho kwa tunaangalia hapa, kuna hapa chini kule kuna gearbox, kuna leakage ya kutosha. Ukiangalia hapa ukiangalia vizuri chini kuna leakage sana. Ukiangalia hapa chini ya maeneo haya chini kule ipo leakage nyingi sana hapa. Ukiangalia chini kuna leakage ikionekana kwa ndani kule, wasehemu kuna leakage kabisa kwa ndani. Ukiangalia kuna leakage kwa ndani kule chini kuna leakage. Leakage inatokea wapi? Upande wa propeller pale, na huko nyuma hajameka hiyo tengeneza haikuwa vizuri kabisa. Baada hapo nikaingiza mashine. Hii ukiangalia ina multipurpose. Inatumia OBD1 ambayo ni hii hapa. Hii ni OBD1 diagnosis 1 hii hapa, alafu inaingia na OBD2 kule ndani. Kwa nimeanzia kwa OBD2 inafanya kazi. Baada hapo kuna vitu ambavyo nimesoma. Nikasoma kitu na moja kwamba ni nasema ni oxygen sensor heater circuit bank 1 ambayo ni ya chini ndio kwamba hii ina changamoto. Vile vile crankshaft position sensor G signal ambayo inakaa kwa chini hapa crankshaft. Kwa hiyo moja hasa ndio maana wakati mwingine akipiga akiwa na washa inakuwa hard starting. Kwa hiyo sasa yamkini labda uko mbali changamoto gani inakusumbua, lakini nakwambia usiogope. KAGOMA Vehicle Diagnostic Training Group ni solution na magari ya OBD1 OBD2. Tuko maeneo ya Buza, Tanesco. Tupigie namba ya simu 0654025434. Instagram kiandika vehicle_diagnostic_training utapata. Facebook pamoja na YouTube kiandika KAGOMA Vehicle Diagnostic utapata. Karibu sana. Vile vile huduma yetu ni mobile, na vile vile tuna kila aina ya lubricant hapa. Ukija kwa provider tunavyo vipuri vyote tunavyo na kufanyia hapa service inakuwa vizuri kabisa. Usiogope, lakini kumbuka mafundi makanjanja. Ulipo tupo. Asante.